Hapa tulipo ni River Jordan. Na Yesu mwana wa Mungu. Mimi ndiye nitakaye mubatiza. Na ndani yenu kunaye mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo, na aje mbele nimbatize. Mfungulieni njia akuje mbele nimbatize. Yesu usiogope. Njoo ubatizwe. Roho Mtakatifu atatoka juu mbinguni na akuje juu yake, sababu ameteuliwa. Nitakubatiza ili uzaliwe mara ya pili. Sawa Yesu, nambatiza kwa mikono yangu, kwa sababu niliteuliwa nikambatize. Na wengi watabatizwa kwa mikono yangu. Jesus is Lord. Yesu amebatizwa. Nani mtapitia kwenye njia hii mtakatifu ya kwenda mbinguni jinsi Yesu amevyobatizwa? Pastor, mbona unanitumbukiza kwa maji aje na maji kuna mawe hapa? Iko serious. Niko mimi tena mimi ni Joana fake. Ni mbatizaji fake. Si watu sahihi. Nikutafuta tu toma. Tafuta tu kwa. Si hata wewe si Yesu. Nini Yesu, nini Yesu, kwa saa hii? Wakati nimesema Yesu wakote wazi ndo umekuja, kwa nuri kuja? Hivi tumi, Roho Mtakatifu. Umekuwa maji hivi kidogo, si kukua mtu yote unatumbukisa ndani hivi kama yeye ni samaki. Kami Roho Mtakatifu wanakukuma na machinika. Haya, mimi ni mwanajeshi, nipatize bishuri vya watu wanapawa patizo. Wewe ni mpya sana. Unataka kucheza bunduki? Ni kazi. Ni kazi. Yohana. Asante sana Yohana.